Leo che ha fatto molto. Casino Room. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu na mazoezi yetu hapa nchini Misri yanaendelea vizuri. Kikosi chetu kinazidi kuimarika siku hadi siku, na taarifa njema ni kwamba jana tumewapokea wachezaji wetu wengine watano. Hivyo kwa sasa kikosi kimezidi kutanuka, na hivyo kumpa uwanda mpana kocha wetu Zoran Maki kuendelea kuangalia vijana kwa wingi wao, na vile vile kuangalia ni kwa namna gani anatengeneza timu imara kwa ajili ya msimu ujao. Kama kawaida, ndani ya wiki hii tena tutacheza mchezo mwingine wa kirafiki. Ni lini, dhidi ya nani, tutawajulisha wana Simba, tutawajulisha wa Tanzania kupitia vyanzo rasmi vya klabu. Lakini hii leo vile vile nichukue fursa hii kuwatangazia Watanzania, wana Afrika Mashariki na wana Simba Sports Club ya kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 8 itakuwa ni kilele cha siku ya Simba, kwa maana ya Simba Day. Na kama ilivyo ada, kilele cha siku ya Simba
kitatanguliwa na wiki ya Simba ambayo itaanza rasmi tarehe moja ya mwezi wa nane. Kama ilivyo ada, ndani ya wiki ya Simba kuna shughuli mbalimbali za kijamii ambazo wanasimba wanafanya katika maeneo yao, na hivyo tungependa tukotoa rai kila mwanasimba kwenye eneo lake aangalie eneo lake, jamii yake ina uhitaji wa kitu gani, basi wanasimba kwa makundi yao, kwa matawi yao, basi wakafanya hizo shughuli za kijamii. Lakini tutatoa mwongozo kuanzia tarehe moja, kuna matukio, kuna mfululizo wa matukio kuanzia tarehe moja mpaka tarehe nane. Na lengo letu ni kuifanya Simba Day ya mwaka huu kuwa tukio kubwa na la kihistoria. Lakini Simba Day ni lazima iguse maisha ya kila Mtanzania katika eneo lake.